Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nawe. Ndugu zangu wana taifa la Mungu, karibuni tena kwa tafakari ya neno la Mungu. Tunatafakari Jumapili ya pili ya Pasaka. Bado tupo katika kipindi cha Pasaka. Tunasherehekea ufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Juma hii pili hii ya pili ya Pasaka inajulikana pia kama Jumapili ya huruma ya Mungu. Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya 42 hadi ya 47. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo, na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio: Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Israeli na aseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Mlango wa Haruni na waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Wamchao Bwana na waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Sauti ya furaha na wokovu imo hemani mwao wenye haki. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Jiwe walilokataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tutashangilia na kuifurahia. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote. Sura ya kwanza aya ya 3 hadi ya 9. Haimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili, ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usio nyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu, ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo kujaribiwa kwa moto, kuonekana kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Naye mwampenda, ijapokuwa hamkumwona, ambaye ijapokuwa hamuoni sasa, mnamwamini,
na kufurahi sana kwa furaha isiyo neneka yenye utukufu katika kupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu. Neno la Bwana. Shangilio. Aleluya, aleluya. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wale wasioona wakasadiki. Aleluya. Tusikilize injili toka Yohane sura ya 20 mstari wa 19 mpaka wa 31. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwa kwa wanafunzi milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akisha kusema hayo akaonesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akisha kusema hayo akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Walakini mmoja wale tenasha la Tomaso aitwaye Pacha hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari na kutia kidole changu katika mahali pa misumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Basi baada ya siku nane wanafunzi wake walikuwamo ndani tena na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa akasimama katikati akasema, amani iwe kwenu. Kisha akawamwambia Tomaso, leta hapa kidole chako uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako utie ubavuni mwangu, wala usiwe asiamini bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki, waheri wale wasioona wakasadiki. Basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini mwe na uzima kwa jina lake. Neno la Bwana. Wana taifa la Mungu, tumesikia somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume kikieleza maisha ya mfano bora ya Wakristo wa kwanza. Wakristo wa kwanza waliodumu chini ya uongozi wa mitume, na Wakristo hao tumesikia jinsi walivyokuwa na maisha ya ushirika. Walikuwa wakipendana, wakisaidiana, wakisali na kushiriki Ekaristi pamoja. Tumesikia jinsi ambavyo walidumu katika fundisho la mitume, lakini vile vile wakimega mkate kama nilivyosema, na hivyo jumuiya hiyo ndogo ikazidi kukua, ikakua mpaka dakika hii. Na ukitaka kupata vizuri kabisa mwanzo wa kanisa ulivyoanza na kukua, ni vema ukasoma kitabu cha Matendo ya Mitume. Ni mfano mwema kwetu kushirikiana, kupendana, kusali pamoja. Na tukifanya hivyo, tutaonekana kweli mbele ya Mungu na mbele ya watu wengine kwamba kweli sisi ni wafuasi wazuri wa Bwana wetu Yesu Kristo huyu mfuka. Somo la pili lilitoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa watu wote. Na huyu mwandishi ambaye ni Paulo anawatuliza Wakristo wa Asia ndogo waliokuwa wanadhulumiwa sababu ya imani. Kwa sababu ya imani katika Bwana wetu Yesu Kristo walikuwa wanateswa, wengine wanauawa.
na hilo ndilo kanisa la kwanza lilivyokuwa, lilianza kwa shida. Watu wengi walikuwa mashahidi wakamwaga damu yao kwa sababu ya kuamini katika Yesu Kristo mfufuka. Kwa hiyo tunafurahi ndio kwamba Yesu alikufa kwa ajili yetu, lakini tukiendelea kumwamini mateso haya ni ya kupita, na tuzidi kumtegemea Yesu huyu mfufuka. Somo la injili, mtu anaweza kusema mengi sana, lakini mimi niseme yafuatayo. La kwanza, Wayahudi wale waliokuwa wamemua Yesu walikuwa wanawatafuta hata wafuasi wake, pengine wawatese na kuwaua. Tumeona kwamba wamejifungia ndani ya chumba hawa mitume na baadhi ya wafuasi kwa hofu ya Wayahudi, hofu ya watawala. Wakati nasoma somo hili naanza kuiandaa, ikanikumbusha hofu tunayokuwa nayo kwa sasa, hofu ya virusi vya corona. Nchi za Ulaya, Marekani, hata nchi zilizozunguka Tanzania, zote sasa hivi hawatoki ndani ya nyumba, unatoka kama ni lazima. Ulaya au Marekani ndio zaidi watu wanakaa ndani, wana hofu ya corona. Wayahudi hawa walikuwa wanaleta hofu kwa mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mitume wa Yesu walikuwa na hofu ya Wayahudi, sisi sasa hivi tuna hofu ya corona. Hofu ni kitu kinacholeta shida, na ndio maana Yesu katika injili ya leo anakuja anawaambia kwamba amani iwe kwenu. Anawaambia mara mbili amani iwe kwenu. Aligundua mitume wake kwamba hawana amani. Tunahitaji amani katika maisha yetu. Tuna hofu, kwa mfano kipindi kiamba tuna hofu na virusi vya corona, tumuombe Mungu atuondolee hii hofu na kimsinga tuondolee ugonjwa. Lakini kitu cha pili ambacho ningependa kushirikisha ni juu ya mhusika mkuu, au basi mmoja wa wahusika katika somo hili la injili, ambaye alikuwa ni Tomaso, aliyekataa kuamini kwamba Yesu amefufuka mpaka aweke kidole chake kwenye alama za misumari ambazo Yesu aliteswa nazo. Mtu akienda haraka haraka anaweza akamwona Tomaso kwamba pengine ni mtu ambaye yuko hana imani na kadhalika. Pengine si kweli. Na hata maisha yetu ya sasa hivi unajua tunatawaliwa na sayansi na teknolojia. Sayansi inapenda kuona na kufanya kitu kwa matendo iweze kuona kwamba ni kweli. Tomaso huyu lakini ukiangalia anavyoelezwa katika Injili ya Yohane, kuna mahali kadhaa ambapo alionyesha imani yake iliyothabiti. Kwa mfano, Yesu aliposema naende Yerusalemu, yeye mwenyewe ndiye aliyesema kwamba tutaenda na wewe tufe. Ni mfano mzuri. Lakini mimi naona Tomaso huyu kwa kutokuwa ndani ya chumba na mitume wale waliokuwa na hofu ya Wayahudi, yeye alikuwa nje ametoka. Alishaishinda ile hofu ya Wayahudi. Kwa hiyo ni kitu cha kumpongeza. Lakini hata kule kusema kwamba mpaka ni yule alama za vidole pale alipotobolewa mikono yake Yesu, alama zile asione, si pengine kwamba alikuwa anakosa imani, ni kutaka kujiridhisha pengine. Kwa tusimuone kwamba pengine watu wasema ni doubting Thomas, Thomas ambaye anaona shaka, lakini mashaka pengine ni ya msingi. Lakini mimi kwangu ni maneno yale aliyoyasema baada ya kukutana na Yesu baada ya siku nane. Asema, Bwana wangu na Mungu wangu. Wewe Yesu uliyefufuka ni Bwana wangu na Mungu wangu. Na ndiyo maana tunapoamsha mwili wa Kristo wakati wa mebozo katika misa na kupiga goti, huwa tunasema Bwana wangu na Mungu wangu. Kiamsho kikombe kilichojaa damu ya Yesu baada akakiweka altareni pale na kupiga goti, watu nasali Bwana wangu na Mungu wangu, kwamba huu mkate si mkate tena, mwili wa Kristo. Hii sio damu tena katika kikombe, ni damu ya Kristo. Ni Bwana wangu na Mungu wangu. Sasa tutafakari pengine pia juu ya hofu. Nikushirikishe katekesi fupi juu ya hofu. Hofu ni kitu ambacho inabidi tukishinde katika maisha, na hofu zipo za aina mbalimbali. Leo nitakushirikisha baadhi ya hofu. Ya kwanza ni hofu ya kutojua yajayo. Kuna mtu nakuta anasema kwamba sasa mbeleni kuna nini?
sijui nitaishije, maisha yangu yatakuwaje baadaye. Mtu anaishi kwa hofu sana. Aliyekuwa rais wa Marekani John F. Kennedy aliwahi kusema hivi, the only thing to fear is fear itself. Kitu cha pekee ambacho inabidi ukiogope ni hofu yenyewe. Kwa sababu hofu inapokuwa nyingi inakufanya mwili usinyae, au tukijigenyesha inafanya mwili uparalyze. Uwezi kufanya chochote, unakuta uko hivi. Ndio maana ukiangalia kwa mfano mbwa akikutana na chatu, mbwa huwa anapata hofu, anasema mpaka anajipeleka kwenye mdomo wa chatu kwa sababu ya hofu. Anasinyaa, anapigwa ganzi. Hofu ya kutojua yajayo. Lakini huyu Martin Luther King aliyekuwa anapigania haki za Waafrika au Marekani aliwahi kusema kwamba sitasubiri kuona ngazi zote ili nianze kupanda ngazi. Nikiona ngazi hata mbili tatu nitaanza kupanda. Kuna mtu anaweza kuwa anataka kupanda kwenye ngazi labda mpaka mahali fulani, kwa sababu ya kwanza nizione zote, nione hizo ngazi zimepandaje. Martin Luther King alikuwa anataka kusema hivi, katika maisha hata kuna kama kuna mambo unataka kuyakabili, si lazima kwanza uone ukubwa wake wote ukoje. Anza kidogo kidogo, na hivyo utaweza kushinda hofu. Hofu aina ya pili ya hofu ni hofu ya mabadiliko. Kuna watu hawapendi mabadiliko katika maisha. Ndio maana wanaangalia, mimi kwa mfano kanisani, kuna watu nakuta wanapenda kukaa pale pale nafasi wanapopenda kukaa mara kwa mara. Kwa nini? Labda najisikia vizuri na salama. Kuna watu hata nyumbani, kwa mfano ndani ya nyumba, kuna watu ambao wanapenda akae kiti fulani. Kuna mtu ambaye labda kama ni meza ya kulia chakula, ukikaa kwenye kiti chako alichokizoea, akija tu akaona umekaa pale, hamu ya kula inaisha, pengine anarudi hata hali chakula. Hofu ya mabadiliko. Lakini tufahamu kwamba mabadiliko katika maisha ni lazima, na usipokubali kubadilika, basi utaachwa nyuma, dunia itaenda. Na ndio maana utafuta, kuna haja ya kufanya mabadiliko, labda mabadiliko ya kazi unayoifanya, mahusiano. Labda umekuwa na mahusiano na mtu, naona lazima nifanye mabadiliko, niachane na mtu na kadhalika. Tusiwe na hofu kubwa ya kutokuwa na mabadiliko. Kwa aina ya tatu ya hofu ni hofu ya kutoeleweka. Ni lazima katika maisha tufanye maamuzi, lazima katika maisha tuchukue hatua fulani. Lakini wakati mwingine unasema kwa je, nikifanya hivi nitaeleweka? Basi unaamua kutofanya kitu chochote. Hofu ya kutoeleweka. Lakini aina ya nne ya hofu ni hofu ya kukataliwa. Nasema kwamba nikitoa mawazo yangu kwenye mkutano hayatakubalika. Nikienda kuomba kazi sitapewa. Mimi labda ni kabila fulani katika kabila jingine sitakubalika. Hofu ya kutokataliwa. Tuishinde. Lakini hofu ya tano ni hofu ya kuanza upya. Hii ndio hofu waliokuwa nayo kubwa Wayahudi. Amini mitume wa Yesu walikuwa na hofu ya kuanza upya. Ukisoma Injili ya Yohana sura ya 24 mstari wa 19 mpaka 31, wale wafuasi wa Yesu walikuwa natoka Yerusalemu wanaenda Emau, wamekata tamaa. Yesu amekufa, walikuwa wamefuata miaka mitatu. Sasa tutaendaje kuanza maisha mapya? Kina Petro walishakuwa na familia, wameoa na watoto wakubwa, wamekaa na Yesu miaka mitatu, amekufa, walikata tamaa, maisha yatakuwaje? Hofu ya kuanza upya. Ni wazi katika maisha unaweza ukashindwa mtihani, lakini itakubidi urudie uanze maisha mapya. Unaweza ukafukuzwa kazi. Lazima tukubali tuanze upya. Wakati mwezi wapoteza kama ndugu zetu wapendwa wanafariki, Mungu anawaita. Lazima uanze upya, upya kama mjane. Lazima kuanza upya kama sina kaka yangu niliyempenda au baba yangu niliyempenda. Hizo zote ni hofu. Kuna jamaa yangu mmoja alishawahi kuniambia kwamba padre wechungue, naomba nikifa umtunze mke wangu. Na naona wakati wote nitakufa. Lakini si kwamba alikuwa anauma au nini. Na mimi nilimwambia nitawezaje kumtunza mke wangu mimi? Sijazoea kukaa na mwanamke. Hofu, alikuwa na hofu kama atakufa mke wake na watoto itakuwaje. Hofu ni nyingi sana. Basi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya Yesu mfuka. Tumuombe atupatie amani tunayohitaji katika maisha, tuishinde hofu. Tuwe na imani kukiri kwamba yeye ndiye Bwana na Mungu wetu. Lakini Jumapili kwa Pasaka ni Jumapili ya huruma ya Mungu. Ilianzishwa na Mtakatifu
Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Papa mwaka 2000. Kutokana na maono aliyokuwa anayapata Mtakatifu Faustina kutoka Poland, na ndio maana ikaopata ibada ya huruma ya Mungu. Huruma ya Mungu kwamba hata dhambi zetu hata kwamba ni nyingi, Yesu alimwambia Faustina, huruma ya Mungu ni kubwa. Ni kwa huruma ya Mungu Yesu alikuja akatufia msalabani amefuka. Ni kwa huruma ya Mungu alituonea huruma akawatuma manabii wakatuhubiria agano la kale. Yesu kwa huruma yake Mwenyezi Mungu akaja kwetu sisi. Tuienzi hii huruma ya Mungu ni kubwa mno. Lakini mwisho napenda kukumbusha Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Mhashamu Baba Askofu Mkuu Cleophas Misonga, alituandikia barua kwamba Jumapili hii ya pili ya Pasaka tutoe michango yetu sadaka makanisani kwa ajili ya kujenga seminari ya Nazareth huko Kahama ya Baraza la Maaskofu. Tujitoe tuchangie seminari hiyo. Mungu ni mwema, Mungu ana huruma nyingi kwako. Ipokee huruma yake. Pia napenda kukumbusha tuitikie wito aliyotoa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alipotuomba Watanzania wote kwa siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili tuungane pamoja katika maombi ili Mwenyezi Mungu kwa huruma yake aweze kutuondolea janga hili la virusi vya corona. Tuitikie wito huo wa rais wetu na tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu. Wapendwa taifa la Mungu, naendelea kuwakumbusha kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Mwisho kabisa, kama utaguswa kuchangia huduma hii, unaweza kutuma sadaka yako kupitia namba zinazoonekana katika screen yako. Mungu akubariki. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.